Dear mama, nilipata mtoto angalau tazamae. Yeye ni bisi wa wilaya fulani. Lakini alikuwa na mke na yule mke waliachana. Nikamwambia una uhakika? Aliniambia hivyo. Alikuwa anakuja kuwaona hapa nyumbani, ananikatia na tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo mniombe, nikamwambia mimi siombagi ndio. Halo. Tuangalie mkono wa Mungu wenye nguvu kutukweza. Dada weka goti, tafuta wa mama. Kijana unataka mke mzuri, tafuta wa mama. Wakaba biashara. Oh, sasa ngoja nikwambie hapo. Hapo, kwenye biashara hapo. Leo Tanzania ni changamoto. Juzi tu tumepita mtaa wa Kimayo. Kuna watu wanaoka Kimayo hapo? Kuna watu wanaoka Kimayo hapo? Aha. Nimepita mtaa wa Kilimaewa juzi usiku. Nimetoka kwenye huduma. Kuna mahali palikuwa panaitwa kituo kwa Lena zamani. Nikakutana na watu kwenye nyumba fulani hivi. Nikaona mwambie yule mtumishi, hapa sisi kuna mkesha, kuna nyumba mahali pale. Akaniambia no, sio mkesha. Hawa ni wale wafanya biashara waliojiunga kwenye Freemason. Mimi sijui, mimi naenda na wao upite huo mtaa usiku. Kama ndio siku yao ndio utakuta. Nikamrudia tena mimi. Nikamwambia na Wakristo wangu, akasema, "Eh, Wakristo sio wao nyumbani kwao huko." Inawezekana na wewe uko hapa. Baba anafanya biashara nzuri sana. Lakini jioni naenda pale Kilimaewa. Kule makutano pale. Pale kule mtaa. Maana unashindwa kuelewa kwamba mkono wa Mungu unaweza kukuinua. Umeona uende ng'ambo ya pili. Unataka kuinuliwa. Ukisema habari za wababa kwenye biashara na uganga na miungu, huwa wanaamuna ungewahi kuona. Yaani hawezi kuonyesha tabasamu lolote. Maana ugusa kwenye moyo wake. Sasa wababa, lazima uhame kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu. Kwa mkono wa wale ndugu walio hodari, Bwana atakuagizia biashara iliyo nzuri. Lakini biashara ya makafara kwa Wakristo isiwe na nafasi chini ya madhabahu ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Vumilia kwanza chini Bwana. Nimeona tufanye biashara. Wakati yule kijana yule mwenzake alikuja kufunguliwa kwangu, kwa sababu alitaka kumtoa mama yake na yeye ni mzazi pekee. Baadaye moyo ukamuma. Siku ile tena wapi aliniambia walikutana kamanga na yule kijana Kiganda. Akasema mimi niko tayari mama, maana yule alimwambia maneno mengine. Akamwambia twende kwa mama fulani anaweza